Si kama watoto, upasi kubadilishwa pamba ya jicho moja na uneka. Wote ni mgonjwa. Eh? Wote ni mgonjwa. Lakini bado mtu ana nini? Anatumia tofauti. Inaweza kuwa macho moja inapona. Wewe, fungua macho. Haya. Ehe, ndio hiyo. Haya. Kuja hapa. Ehe. Wewe, haya. Ndio hiyo. Come on, cuckoo. Well done. Excellent.